About now, asante sana. Huyu kijana anakuwa ndio mkubwa. Anapiga kama zoma, ikisika zoma bado tuko kwa Roma. Ikisika moto kwa sababu kama kwama. Ikigoma kama gari kwa binduki. Umeshika tu mimi nadi kwa mizuki. Hiyo ni kwa sababu sana ziko juice. Iko juice sana kwa risk kama juice. Kama kimbili ma MC kuna kata kenge kuna kanya kata taxi. Kama hiyo kata taxi kama taxi. Wala zangu ya kuja kwa taxi. It's okay? No, it's okay. It's okay.